katika hilo. That's the reason the Jews didn't recognize Jesus. Hiyo ndio sababu Wayahudi hawakumtambua Yesu. Walienda kumsomea Yesu chuo. Yesu asomewi chuo. Yesu anajifunua mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Huwezi kuwa na degree ya Yesu, PhD, diploma. Huo ni uongo wa shetani. Bwana Yesu abariki sana. Yesu anajifunua mwenyewe. Anaingia ndani, anaanza kujifunua, anaanza kujieleza, anaanza kujionyesha. Unaanza kumfahamu akiwa ndani. Na ukitaka kumfahamu, mkaribishe ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na anajifunua hata kwa mjinga asiyejua hata alfabeti yake moja ya jina lake kuiandika. Alijifunua kwa Petro. Haleluya. Hakujua hata kusoma, hakujua hata kuandika, lakini alimfahamu Yesu Kristo vizuri kuliko kuhani mkuu wa kizazi hicho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa huwezi kumjua mpaka aamue umjue. Hutamsomea tu mpaka yeye aamue. Akigoma humjui. Unaweza kusoma Biblia hii usimjue, na mwenzio akasoma andiko moja tu akamjua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bibi harusi anasema hii ndio sababu Wayahudi walishindwa kumtambua Yesu. Amen. They had their own set way. Walikuwa na njia yao walioitayarisha. He was going to come, ambayo yeye angekuja kwa njia hiyo. Walitengeneza njia kwamba Yesu atakuja hivi. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Ndio wenda alipoona nabii Malaki anasema atarejea hekalu lake kwa ghafla. Akasema anasemaje hekalu? Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa alishinda kuelewa kwamba ule mwili ni hekalu. Hiyo ni kona. Bwana Yesu abariki sana. Alafu akaja kwenye holi. Lakini ndani ya hekalu lenye mikono, lenye miguu, lenye macho, akawakata kona. Sasa kama alikuja ndani ya hekalu fulani, anaporudi tena anahitaji awe tena na hekalu atakalojia. Shalom bibi harusi. Tutafika kutunena taratibu tu. Hatuna haraka. Bwana abariki sana. Ni siku ya furaha, si ndio jamani? Amen. Kwa alikuja kwenye hekalu fulani ambao lilikuwa ni mtu, lina mikono, lina miguu, linaongea, lina masikio. Wao wakadhani ni jumba fulani lililojengwa, akawakata kona. Amen. Na kizazi hiki alikuwa na hekalu na bado ana mahekalu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Na ulimwengu umekatwa kona. Tutaona. Bwana awabariki sana. Je, mnampenda? Haleluya bibi harusi. Amen. Anasema they had their own set way. Walikuwa na njia yao walioitengeneza. He was going to come, ambayo kwa hiyo angeijia. We got our own set way. Tunazo njia zetu wenyewe. Tumejitengenezea njia zetu wenyewe. Bwana Yesu abariki sana. And he will. Na huenda he will probably for every one of us. Huenda akawapumbaza kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu. Kule aliwapumbaza. Na huku tutazamie tena. Kuna mtu atapumbazwa. Bwana Yesu abariki sana. He will fool every one of us. Huenda akampumbaza kila mmoja wetu. When he comes. Wakati atakapokuja. He will come in a way that you are not even thinking. Atakuja kwa njia ambayo hata hauiwazii. Amen. Bwana abariki. Bwana abariki. Bwana abariki. Ndio maana tumefundishwa kuamini nabii. Kuamini tu. Bwana Yesu abariki sana. Even thinking of, ambayo hata hauiwazii. And it will be pure scripture. Itakuwa
ya kimaandiko halisi kabisa. Yeye huwa haji kulingana na unavyoona, anakuja kulingana na maandiko. Ukitaka kumpata, rudi kwenye maandiko. Ndio maana Yesu anasema tazameni, yachunguzeni maandiko. Rudini kwenye maandiko. Na leo tuna huduma ya kuturudisha kwenye maandiko. Haleluya. Haleluya. Tuna huduma ya kuturudisha kwenye maandiko. Kama baba zetu mitume waliletewa huduma ya kuwarudisha kwenye maandiko, ikawaambia rudini kwenye maandiko. Na waliporudi, kina Petro akasema amina, ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu. Na kizazi hiki tuna kundi kama la kina Petro, tena kundi kama la kina nani wale tena wanafunzi wake, ambalo nalo ni la kimaandiko sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lenyewe halitasikia chochote ila maandiko. Na ninafurahi kuwa mmoja wa hilo kundi la kimaandiko linalotaka maandiko, halitaki theolojia, halitaki elimu ya mwanadamu, linataka maandiko. Je, tuko watu wa kimaandiko? Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Kwa hiyo atakuja na kumpumbaza. Atapumbaza madhehebu, atapumbaza wanathiolojia wote, lakini kuna kikundi hakitapumbazwa. Kuna kikundi hakitapumbazwa. Hicho kikundi ni kikundi cha kimaandiko, kimeletewa huduma ikisaidie kisipumbazwe, na huduma hii imefanya kazi kubwa sana. Shalom bibi harusi. Haleluya ndugu dada. Sasa tunaenda tena. Bwana Yesu abariki sana. Je, amekuja? Amina. Bwana abariki sana. Je, amekuja? Au bado tungoje? Na kama amekuja, tunangoja nini? Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Haleluya. Tuanze na hii. Je, amekuja? Twende tusome nabii. Jamani, si ni huduma ndio tunayoiamini. Wangapi wanaamini nabii? Mimi sikuamini wewe, mimi naamini nabii. Kama amenipoteza, niko tayari kupotea kabisa. Sababu nimejiridhisha huyu hawezi kunipoteza. Wengine wote walinipoteza wakaniingiza vichakani. Huyu ameniingiza nuruni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kumbuka tunazungumzia kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu ndani yake. Hatukusanyike akiwa mbinguni. Inabidi aje hapo, tuingie humo, alafu tupae naye. Bwana wabariki sana. Ujumbe unaitwa the called out. Bahati mbaya jumbe za leo, walioitwa watoke. Walioitwa